mimi ni mzaliwa wa Nyamira County, lakini baada ya kumaliza shule upili pale Kisi County, ndo baadaye nilifanikiwa nikapata alama ya kunipeleka chuo kikuu na nikafanikiwa kuitwa chuo kikuu cha Pwani pale Pwani University kule Kilifi. Nilikuwa nafanya education special need Kiswahili geography, lakini nilikuwa nime specialize na braille. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru nyote. Baada ya nimehitimu mwaka wa 2018 December, hapo ndo nime graduate. Hapo ndio niliona advertisement ya Google, ndo nikaamua kuapply. Ile ambayo ilifanya tumchukue kama mwalimu wa geografia na Kiswahili ni kwamba alikuwa amefanya vizuri kwa masomo yake, that is katika level ya shahada, na pia wakati akiojiwa na wana board, wana kamati wa shule, alikuwa anajibu maswali kwa ile personality ya juu. Acha tuongee baadaye. I'm going to class. Nilipoingia darasani, huo wakati ambapo principal alipokuwa ananiintroduce kwa wanafunzi akiwaambia kwamba mimi ni mwalimu wao, nitachukua somo hili na hili. Wengi kutokana na ile hali ya kuangalia tu kwa uso, ukimwangalia tu unaona kweli huyu mtu ana swali fulani, lakini ni ile kwamba anashindwa jinsi ambavyo atauliza lile swali. Lakini kwa kuwa haya ni mambo ambayo nimeyazoea, mimi mwenyewe nimeikubali hali yangu, ndivyo nilivyo na hakuna jambo ambalo naweza badilisha na ninaridhika na hali yangu. Kwa hivyo niliona tu kama tu ni hali ya kawaida na nilichukulia kwamba baada ya muda wao wenyewe watazoea. How the heating process of air. Katika kazi yangu lina ambalo ningeona kama ni changamoto wakati mwingine, kuna blackboard. Kwa hivyo ingebidi kama ni kuandika, nilikuwa natumia the lecture method katika kufunza. Lakini sasa iwapo ni kuandika the key points, ilikuwa inabidi natumia huu upande wa chini wote wa blackboard. Nikimaliza, nafuta, naendelea hivyo hivyo, mpaka somo nzima linaisha. Lakini nilipokuja hapa, nao ndio wakakuja na ile idea kwamba watatengeneza blackboard ambayo nitakuwa, wanafunzi watakuwa nabeba kila darasa ambalo nitakalokuwa naenda, ili ikaweze kunisaidia katika kufunza yale masomo ambayo niko nayo. Wakati mwingine kusimama inakuwa ni changamoto kidogo, lakini unapata unaweza kuwa unatoka somo hili unaingia lingine, hivyo kama madarasa yanafuatana inakuwa changamoto kidogo, lakini itategemea na darasa ambalo unalo. Kama ni class ambayo iko cooperative, tunaweza mpa mwanafunzi jukumu, yani mnabadilishana majukumu na mwanafunzi, yeye anakuwa mwalimu kwa wakati fulani, mnasaidiana, anaelezea pale ambapo unaona wamekwama, wewe unamalizia kuelezea. Sasa tunasaidiana hivyo. Hivyo ndivyo wanajaribu kupambana na zile changamoto. Na pia jambo lingine ni kwamba hii ni regular school. Huko vile ulivyo, labda unaezaona kana kwamba unaezaambia yule mwanafunzi kitu, yeye ni mrefu. Yeye hata akiamua kukugota hivi, huwezi fanya lolote. Lakini jambo ambalo nina make sure ku maintain the distance yangu na wanafunzi ni kwamba ndio ni anizoe ikija kwa kazi ya darasa aniulize, nimuelekeze, lakini sitaki tuzoeane sana. Ule ukaribu sana. Mbali na kufunza, pengine Bilha, ni kitu gani ambacho anapenda kufanya zaidi wakati wa muda wake wa ziada? Kwa muda wangu wa ziada huwa napenda kuimba. Na kando na kuimba, nikiwa huko nyumbani hizi shughuli za nje nje, mimi huwa nafanya mentorship na fanya na the Equity Foundation ya hawa wanafunzi wa the Wings to Fly. Japokuwa huu mwaka bado sijachukua wanafunzi, but from the years back nimekuwa nikifanya mentorship program. And kando na hiyo, mimi huwa nafanya the modeling activity under category ya the African Ability Model. So whenever kuna activity, mimi wanaenda nafanya modeling. Pengine Teacher Bilha, umeolewa? Kwa sasa bado sijaolewa, lakini nina matumaini ya kuolewa in the near future. Kile ambacho ningependa mwanamisi kusisitiza sana ni kwamba sisi ni watu wa kawaida kama wale wengine. Tofauti iliyopo ni ya kimaumbile tu. Ijapo kwa mawazo sote tunafikiria visawa. Ijapo kama ni kufunza, mimi najua mwenyewe nikifunza kutokana na kule kujiamini, najua kwamba nitafunza na wanafunzi wangu kwamba ni wataridhika na ule ufunzaji wangu. Na kile kitu ambacho ninajua ni kwamba hata nikija hapa Google, walimu wenzangu, ijapo kwa kitengo cha kufunza, hawanitoi mimi na watoa wao. Hongera sana Teacher Bilha. Asante.